Mwanzo sura ya 8. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni. Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mwezi wa 7 siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati. Maji yakapunguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10 siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya. Akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa, aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Akangoja na siku 7 tena akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe. Ikawa mwaka wa 601 mwezi wa kwanza siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona anatazama uso wa nchi umekauka. Na mwezi wa 2 siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na wanyama na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi. Wajae katika nchi wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao. Wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akamtoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.